Taswira katika stani zote za matatu hapo jana mjini Nyeri ni tofauti na ya leo. Haya yanajiri baada ya madereva wa matatu kurejea kazini baada ya kufanya mgomo hapo jana kwa takriban saa 11. Wamerejea kazini baada yao pamoja na serikali na shirika la NTSA kuwa na makubaliano ya siku 21 ili kulegeza sheria za Murkomen. Hata baada ya Murkomen kusitisha sheria hizi, madereva wana hofu kuwa wanachezewa mchezo wapata potea. Taswira ya jana katika stani zote za matatu mji wa Nyeri ni tofauti na leo. Hiyo jana stani hizi zikigeuka kuwa uwanja wa kuchezea, ila leo shughuli zimerejelea kawaida yake. Hii ni baada ya madereva kurudi kazini baada ya kufanya mgomo hapo jana kwa takriban masaa 11. Kurudi kwa madereva kazini ni baada yao na serikali pamoja na shirika la NTSA kuwa na makubaliano ya siku 21 ili kuregeza sheria za Murkomen. Hata baada ya Murkomen kusitisha sheria hizi, madereva wako na hofu serikali inacheza mchezo wapata potea. Tumerudi kirasmi, tunachapa kazi, sisi wa Kenya ni wachapa kazi na turudi nyuma. Bora tupewe hekima na kazi yetu itabulikane, ni kazi kama kazi ile zingine za afisi. Tukizungumza na madereva hao, milai serikali haina haja kuweka sheria mpya kwa kuwa zinawakandamiza bure na bila hivi. Kuhusu madereva, ile mgomo ilikuwa jana. Hii siku tulipewa 21. Tunaangalia sana. Sisi madereva ni watu wako na ujuzi wa hali ya juu. Dereva wa PSV ni mtu ako na ujuzi wa hali ya juu, anaweza beba hata governor, anaweza beba mtu mkubwa katika serikali. Kwa hivyo hii siku tulipatiwa 21, tutarudi kwa uwanja tena tugome. Niulize kwa nini? Kwa sababu kama hatutatimiziwa hadi yetu, tutaingia tena kwa uwanja. Hii uwanja ya stage ni ya matatu. Tutaigeuza tena iwe ya mpira. Watch out, we are coming back. Ha? Serikali ikiamua to renew driving license bila ku hizo inconveniences, si tutaendelea tu bado na kazi. Lakini tunaomba serikali ya NTSA hizo masheria zituondolee. Ndio tuweze kuendelea na kazi. Wengi wakisema sheria zinazowekwa zina umuhimu wake, lakini sio wakati kama huu, huku wakisema serikali iwe na njia maalum ya kuweka sheria ila sio kuweka bila mazungumzo kamili. Wakati wanapanga mipango wao wakitujiulisha. Kwa upande wa makondakta wakiraramkia upungufu wa kazi, huku wakitia wito kwa serikali kutoingilia sekta ya matatu. Abiria waliokuwa hiyo jana wakitoa wito kwa serikali na washikadau katika sekta ya uchukuzi kuwepo kwa suluhisho la kudumu ili kuzuia hali kama ya jana. Ya kwamba wasikizane. Unajua hii mambo ni kusikizana. Hakuna mambo ya kupigana. Mambo ni kusikizana. Ule mkubwa wa matatu aongee na watu wake, watengeneze bei, hata kama serikali imeongeza mafuta, bei itengenezwe, sisi wananchi wa kawaida tuangaliwe. Licha ya Murkomen kuweka sheria hizi mpya, madereva 1847 ndio wametahiniwa, huku madereva 576 wakipita mtihani huu, huku ikiwa 31%. Vituo vya mchakato huu zikiwa ni Nairobi, Kisumu, Kisii, Mombasa, Nyeri, Embu, Nakuru, Thika, Meru, Eldoret, Kericho na Garissa. Kwa siku 21 zitaisha bila suluhisho kati ya serikali na washikadau katika sekta ya matatu. Madereva hawana lingine tu ila kushiriki katika mgomo. Ripotia runiga GTN nikiwa eneo bunge la Nyeri. Jina langu ni Wanja Wanjiru.